Na leo hauna ulimi? Ulimi tunachoma hapo nje. Hata mtura tunachoma. Ungeanza kuchoma sasa hivi bwana? Bado muda kidogo tu. Ama ni hiyo ni ya majioni? Jioni kufika saa 11 hapo, kuja kula kanyama choma kako hapo, kamtura kako hapo, kaulimi kako hapo. Yes. Ujienjoy maisha. Nasikia ulimi wewe inaongeza nguvu sana za kiume. Kama ni ukweli. Mtu anayekula ulimi inaongeza. Sasa? Yeah. Si ufanye hivi, si unitengenezea ya mia kama kawaida. Kamia. Eh. Unapenda kama mafuta ama angalia, sio unikatie kwa mbafu ama unikatie kwa steak. Niko na kambafu hapa kazuri. Kata kitu kazuri. Kata kwa steak. Okay. Kata kwa steak alafu uweke mafuta kidogo. Alafu balance na mafupa Unajua tuko tunaongojea matokeo bwana na nasikia sasa tumbo yangu sasa inataka kudelete. Washauka absorber zitapotea. Sasa weka mafupa hiyo yenye iko na bone marrow ndani. Ah, usikate jona. Usikate. Bibi yako kwa nyumba atakata mwenyewe. Na sasa kama bibi na kama kisu yake ikate mzuri. Wacha tu atanini mwenyewe. Atatengeneza mwenyewe. Yes, atatengeneza mwenyewe. Okay. Bas, kata hiyo nini umeweka mafupa jona? Naeka kamafuta. Simesema niweka mafuta kidogo. Yes, kamafuta tu. Na kamafuta kiasi. Unajua sasa hii mafuta imepanda bei. Sasa unajua so, inaendelea tu hapo. Inaweza jikaranga yenyewe. Ni sawa. Aya wewe fanya kama wewe acha. Wewe endelea poa. Niko naendelea mzuri hii. Ni hii mambo tu ya form SB34S34B ndio inatuchanga. Kuna ka confusion kidogo eh? Kuna mtu anajaribu kunipikia hapa simu. Hello? Yes, hello. Niko kwa butchery ya Jona hapa. Nimekuambia nimekuja kuchukua nyama ya 100. Nani yao? Na sasa manduku zako, siwangekusema wangeongoja hata tu watangase kwanza mshindi ndio wakuja. Sasa hawa wanakuja sasa ya was not prepared for them, eh? Wamefika town? Na si mnasemanga mapema, yani mashemeji wanakuja wanatembelea tu mtu hata bila kupanga. Si hii vitu inapangwa, sasa unajua watu wanaishi na program. Kangapi hivi? Sawa tatu. Sawa. Aya, ni sawa, wacha niongee na Jona. Sasa Jona? Yes. Shida imetokea kidogo. Bibi anapiga simu anasema mashemeji zangu wako anakuja. Na hiyo ni kitu sikuwa prepared. Wewe umesema kamia. Kamia kamefika ndio. Sasa fanya hivi. Si unionge. Hata nimeongeza shilingi 3. Sawa, unajua ni muti yangu. Sasa fanya hivi Jona. Kwa sababu unao mashemeji ndio wamekaribia. Si uniongezee ya 100 kwa hii ya 100. Hii 100 nalipa sasa hivi. Nalipa na M-Pesa. Si huko na M-Pesa. Nalipa na M-Pesa. Alafu hiyo 100 in fact nakufulisia tu sina kitu nafuliza. Sifuliza ni pesa. Iko namba ndio hiyo. Alafu hiyo 100 nyingine hiyo kuna kiongozi alikuwa ametuahidi kwamba baada ya kutangazwa na IBC kuna pesa walikuwa ametuahidi. Itakuwa inakuja kila mwezi. Sasa si hiyo 100 hiyo pesa ikiingia ni kesi ingie. Unajua we don't know. Sasa ni kesi ingie. Si tena ndalipa na M-Pesa ndakufulishia hiyo 100. Na una hakika mtu anapita? Na asipopita? Sasa itabidi ndakulipa. Tu si mimi nanywanga hapa nyama kila siku. Lakini wewe ni mtu ya watu wengi wewe. Mimi ni mtu ya watu. Sasa fanya hivi jeona nitengeneshe hiyo. So niongeze ifike 100 ngapi? 400. Ikuwe 200. Sumesema 400. Ikuwe 200. 200. Eh. Kwani wageni ni wangapi? Hajaniambia lakini amesema tu ndugu zake wanakuja. Unajua naye sasa singine. Unajua sisi wanaona wageni wakuja ni baraka. Sasa wewe. Unajua ni mashemeji, ni mashemeji. Na sasa Jona? Yes. Mtu akitaka kama nyama ya 1000 sahi kwa sababu kuna watu wameshinda. Ya bibi yeye imefika. Sawa. Unajua mimi sipendi haramu. Na mtu kama sasa sahi pengine mtu wako na sherehe kwake. Unajua pengine mkiongozi yule alipigia ameshinda kura. Unataka usherekee na familia yako. Na unataka nyama ya kama 3000. Unaweza tu kukupigia simu, alafu hiyo nyama ukatekate utumie hiyo mtu umlete. Tunavyoongea hivi tuko na delivery. Tuko we nani Fred? Hebu kuja hapa. Muna deliver. Huyu sasa kuja kidogo akoni. Fred kuja ujulikane kwa sababu unaweza kupewa nyama ya mtu upeleke. Huyu sasa tuko na pikipiki. Yes. Kijana ni mwaminifu sana. Okay. Sio ule utapeleana nyama ya kufika kwa barabara atoe kidogo. Tuko na pikipiki ya delivery. Okay. Akipewa nyama anafikisha within yani kama ni around. Yes. 5 minutes to 10 minutes nyama imefika. Ukitaka nyama within Trans Nzoia. Yes. Kama kwa mfano ni town. Yes. Maili 7 ama Boys Street. Kibome. Huyu anafikisha nyama. Unafikisha nyama. Ni sawa. Sasa umesema unalipa 100. Si ama una hiyo 100 najua nimewaacha simu kwa nyumba. Nimewaacha simu kwa nyumba. Natumia ya mama. Sasa nilitoka tu haraka. Sasa mama utapata ametoa pesa ame. Sinaenda ninafuliza direct. Utafululiza huko. Sasa si nikuandikie namba. Nisaidie kalamu. Namba nikuandikie namba ya till uende nayo. Ni sawa. Namba una till pesa hata ukiwa huko. Mimi hapa nyama unachukua. Okay. Wewe as long as wewe ni customer wangu tunaaminiana. Nyama wewe chukua.
uende utili pesa. Zingine tunatembea. Unajua wakora ni wengi. Ni wakora ni wengi. Anaweza kupia pesa na wewe ni mtu uko. Hapa bana mfuatilie nini kwa TV ama mnaongoja IBC? Matokeo? Steve ameenda kidogo. Okay, lakini sawa. Mambo iko sawa. Andika hiyo till number hiyo. Andika till number. Steve andika hapa 941 4681 Joseph Wanda. Bas, Joseph Wanda. Na leo hauna ulimi? Ulimi tunachoma hapo nje. Hata mtura? Hata mtura tunachoma. Ungeanza kujoma zaidi bwana. Bado muda kidogo tu. Ama ni hiyo ni ya majioni. Jioni kufika saa 11 hapo kuja kula kanyama choma kako hapo kamtura kako hapo kaulimi kako hapo. Yes. Ujienjoy maisha. Nasikia ulimi wewe inaongeza nguvu sana za kiume. Kama ni ukweli. Mtu anikula ulimi inaongeza. Sawa Jona. Sawa sawa. Asante bwana. Tuonana. Bwana hizi kitu sijui kikura shida kuaje. Lakini ni mimi naona. Iko sawa. Unajua mara hii Kenya watu wameomba. Kanisa zimeomba. Hata mimi mwenyewe nimeomba. Yes. So sina stress. Yes. Amani tutachikazi tunafanya kama kawaida. Yes. Kila kitu kama kawaida. Yes. Amani inaendelea kama kawaida. Hey. Kenya yetu iko sawa. Hatuna stress na hiyo. Unaona bwana umepiga tu kura jana na leo umefungua. Nyama iko inaendelea hapa tunakula nyama. Hatuna stress. Ni sawa. Tumeomba ya kutosha amani iko. Yes. Hakuna sisi tunangojea president mwenye atapatikana atuapishie. Aanze kazi na sisi governor tu akipatikana atuapishie. Yes. Tufanye kazi pamoja. Hiyo ni sawa Jona. Siko sawa. Niko sawa eh. Asante. Mbuzi ya mbuzi. Mbuzi iko. Okay. Mbuzi iko hapa. Oh, matumbo tu imeisha lakini mbuzi iko pia. Ni sawa. Ng'ombe iko, kila kimatumbo iko, maini iko. Ni sawa. Wacha nishughulikie kwanza hawa mashemeji wamekuja bila notice. Sawa sawa. Ndio shemeji Jona. Shemeji ndakana wanapiga simu ndio wakuja. Shemeji wewe tu kuja tu bibi yeye sema mandugu zake wanakuja. Alafu atuandakana wakule nyama na wacha ni prepare. Unajua that is unconstitutional. Sio unajua shemeji walikupea bibi. Na wageni ni baraka. They cannot take advantage. Sekonde, wacha niende nifulize hiyo. Wewe tutaongea. Wewe fulize hiyo pesa tutaongea. Ni sawa Jona. Haya.